aliua mtu azae mtoto mwenye matako yake iko kwa uso. Sipendi kuombea watu mabaya by the way. Lakini mtoto wako atakuwa na matako kwa makalio. Makalio yake itakuwa kwa uso. Mwezi piga watu marisasi huko na watu wako innocent. Haiwezi. Mungu anawaona. Simulilipwa. Sasa hii end month, hebu nione leo ni date. 28th. Sasa mtu alishinda jana. Jana, juzi, jana na hiyo Tuesday akirushia watu tear gas. Sasa leo anagoja 15,000 ziingie kwa account. 15,000. Jio kurusha twa. Jinga wewe. Ya Sunday tunatokea 10. Twende tu tuwashe hizo candles and whatever. Manzi, Mungu atatulinda. Huko kwingine ni Mungu tunaachia, si ndio? Ya. Ai Tuesday nayo tunatokea. Na Tuesday msikose kutokea. Tuesday hata hatuna maneno mingi, tunaingia tao kulala. Tunalala tu huko. Mtu atuamushe atuambie. Tunalala town, ni kulala tu. Kulala kwa barabara zote, hata kama uko tokea hapo kwa barabara highway, lala hapo. Tulale hivyo. Hadi jioni ikifika tunaamuka tunaenda tena the following day ni kulala. Na msikose kutokea. Tokeeni bana, tunalala town Tuesday, kulala. Kukaokota. Tunakaokota. Same place, same time, kulala. Lakini Sunday tupatane Uhuru Park. Tufanya mambo ya 1-2-1-2, sindio? Yeah, Sunday tupatane tau. Vaa venye unataka. Si mtu asikwambie uvae sijui vaa nini vaa nini, wewe kuja tu kama umevaa nguo. Sawa? Naanza kuambia watu wavae blue na ana nguo ya blue. Naanza kuomba, okay? Yeah. Tuesday ni kulala town. Tunalala kutoka asubuhi hadi jioni. Hizo mabarabara zote hakuna kupita. Kama unapita utupitie juu. Hey. Tuesday tunaingia tao kulala. Lakini Sunday tunaingia tao Uhuru Park. Tunawasha candles juu wenye waliuliwa bure. Kuna watu walikufa bure. Okay? Yeah. Walikufa, waliuliwa bure. Si walikufa, waliuliwa. Mtu alitokea tu kushindana kushoot. Wakashoot watu innocent. Thank you, love you, to love you. Sindio? So, Sunday tutoke. Be careful swings. Mimi Mungu atanilinda. Mimi hata nikijilinda na wanataka kuniua wataniua tu. Sawa. So kama ni kujilinda mimi mwenye Mungu, mimi siwezi, Mungu atanilinda. Okay? Kama ni kupigwa risasi si nitapigwa, kwani risasi si unapigwa tu. Ai. Tuesday ni kutokea kama kawaida na usiogope anyone. We tokea. M-Pesa namba yangu. Wa. M-Pesa namba yangu. Nikupatie till, iko sawa? Namba yangu nimetoa, watu walinipigia wananitishia, nikatoa namba yangu hapo. Mtu wananipigia na private number kunitishia. Imagine. Mtu wananitishia. Till is okay. Oh, yeah, achani kupatie till. Yeah. Wewe ni mzuri, umenielewa. I know, you understand. Sindio? Mungu wakubariki sana.